Ebana ni moja kati ya tukio kubwa sana ambapo leo hii tukiwa tunarishuhudia ni tukio la upangaji wa draw ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na tufahamu ya kwamba msimu 2022-2023 tayari umekishaweza kuanza rasmi kwa mataifa mbalimbali ambayo yaweza kufanikiwa kuanza kwa ligi kuu, na tunaona hadi hivi sasa yakiwa yanaendelea sana kupambana, na hadi hivi sasa kinachotazamwa ni kuhusiana na michuano ya kimataifa ambapo vilabu vikiwa vinatazama zaidi, vikiwa vinahitaji kuweza kupambana hasa kwenye michuano hiyo rasmi. Sasa tunaamini kwamba kuna mengi sana tutaweza kuyashuhudia, lakini hadi sasa kwamba shirikisho hilo la soka barani Afrika lina jukumu kubwa leo hii kuweza kutangaza rasmi kwamba ni timu gani itakutana na timu zake, na tutafahamu hii kwamba ni raundi ya awali kabisa, tutafahamu tarehe rasmi ambazo zile zote zinazoweza kutangazwa kwa siku ya leo. Na hii basi moja kwa moja kwa kupitia wakati huu basi moja kwa moja tutashuhudia kwamba jinsi gani hasa tutafahamu vilabu vyetu ambavyo vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, na hii basi moja kwa moja vilivyoweza kufanikiwa kushiriki michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hata michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tufahamu ya kwamba kwa upande wa timu mbili ambazo zinazoshiriki ligi kuu hapa nchini Tanzania, ikiwemo Yanga Sports Club zidi ya Simba Sports Club, ambapo wao kama wao waliweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na basi moja kwa moja Simba Sports Club zidi ya Yanga watafahamu hatima yao leo hii kama watapangwa na timu ya aina gani, lakini pia tutafahamu tarehe rasmi. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho ikiwemo Azamu FC lakini pia na Geita Gold FC, ambapo wao watafahamu hatima yao leo hii kama watapangwa na timu ya aina gani, basi watafahamu kwamba jinsi gani hasa watakapoweza kuangukia. Na hii basi moja kwa moja tuseme kwamba ni wakati mzuri sana vilabu kuweza kujiandaa na kuwekeza nguvu kubwa sana hasa kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hata kombe la shirikisho ni jumla, kwamba ni michuano ya kimataifa. Tuzitake kila la heri kwamba Yanga Sports Club, Simba Sports Club, Azamu FC lakini pia Geita Gold FC, ambapo wao kama wapo kwenye wakati mgumu sana kuweza kufahamu hatima kama watasonga mbali zaidi ama wataishia katikati. Na hii basi round ya awali kabisa leo hii kiwa inapangwa rasmi na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na hii basi moja kwa moja endelea kwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana, tuna masuala yote ya kimichezo na burudani na kipya kuhusiana na jamii yetu ambayo imezidi sana kutuzunguka. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.